بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله: وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. Tuendelea na darasa ya kitabu cha Al-Adhkar an-Nawawiyya. Tuko katika mlango leo, babu kaifiyati salami, mlango wa namna ya kutoa salamu. Sio kwamba salamu mala mtu atatolea namna atakayo, kuna namna ambayo itakuwa bora. Ameanza kusema Imam Nawawi rahimahullah: i'lam, jua, anna al-afdala, kwamba lilo bora zaidi, an yaqula al-musallimu, kusema yule mwenye kutoa salamu: assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sema maneno matatu: assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo ndio bora hiyo. Naam. Fayati bi dhamiri al-jam'i, ataleta kwa dhamiri ya jam'i, yani dhamiri ya mkusanyiko, ya wali, mkusanyiko wa walio wengi. Sio kama utaleta kwa dhamiri ya ifradi, nasema tu assalamu alayka, sema japo mtu mmoja sasa ndio unamtolea salamu kwa peke yake, basi sema hivi: assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio bora, hata kama unamsalimia ni mmoja. Tunasema wa in kana almusallamu alayhi wahidan, hata kama ikiwa yule mwenye kusalimiwa kutolewa salamu kwamba ni mmoja, wewe sema hivyo: assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa yaqulu almujibu, na yule mwenye kuitikia, mwenye kujibu, ni atasema: wa alaykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sema hivyo naye. Wa yati bi wawi al-atfi fi qawlihi wa alaykum, ataleta harufu ya wawu ile ya atfi ya kufuatishia. Yule akasema assalamu alaykum wa rahmatullahi, maka tutasema wa alaykum, sio muitikia tu alaykum assalam, tasema wa alaykum assalam. Utaitikia tu salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtu kutolea salamu alaikum, wewe unamwitikia alaikum salam, bali utie na wao wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tupo, naam. Wa yati bi wawi al-atfi fi qawlihi wa alaikum, ataleta nene wao ya kuatifia ile kufuatia pale, aseme wa alaikum, atuitikia tu kusema alaikum salam, bali atasema wa alaikum salam. Tayyib. Na ndio bora hiyo kwa taarifu, kaleta kwa taarifu, maanake kwa alif na lam, assalam. Pia unaweza kusema salamu salamun alaikum pia, lakini kaleta kwa taarifu ndio baraba, ndio afdal bora, assalamu alaikum. Ama ile salamu ya kutoka ndani ya swala ile ile, lazima mtu ailete kwa alif na lam, kwa taarifu, sio kwa nakira. Nakira maanake kutokuwa na alif na lam. Ile salamu ya kutoka katika swala ile, tusikilizane vizuri, ile lazima mtu atoe kwa alif na lam: assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Akisema salamu alaykum wa rahmatullah, ikusihi. Sasa itakuwaje? Iko wewe maamumu, umemsikia imamu fanya vile, tiania mufaraka, ikusihi. Sasa baki atoka mtihani. Sasa wewe msomeshe imamu tu assalamu alaykum, atakufahamu wapi? Na yeye ndio kishatia pondo lake hapo, shavuruga takorogana bure, tiania mufaraka, kisha ukueleze kama atakufahamu na kama atakuwa anaelewa. Msomi tamrudisha, tuambia rudi hata kwenye kitabu cha Safina Tunaja akaangalie. Haiwezekani utoe salamu kwa nakira, useme salamu alaikum wa rahmatullah. Na wanatoa wengi, makhatibu pia wanaosalisha Ijumaa wanatoa hivyo, na kwa mshikili. Sasa inabidi wewe utiania mufaraka,
وشكو مسكين نسمى فيلي وتهنية مفارقة حالا في تلوي طبعا يكسي فيلي ساسا في تقواني قوة تبب أنا ما بس ودي شجوي زي ما ألف لام السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله kwa hivyo katika swala sio kwamba ni afdhali ni lazima aseme kwa alif na lam kwa maarifa kwa hivyo kutoleana tu hivi unaweza kutoa kwa nakira bila alif na lam unaweza kusema kwa maarifa lakini kwa maarifa ndio afdhali ndio tajua hapa sema assalamu alaykum tayeb ابن القيم ابن القيم انا سمع كتب كتاب تشكي بدائع الفوائد انا سمع والحكمه في اقتران الرحمه والبركه بالسلام حكمه يا كوكوتانيش وانا بركه ورحمه بالسلام انا سمع السلام عليكم الا توش اسمع بوسيو كما تقبل سكي من حديث لكن هو كسم السلام عليكم ورحمه الله وكتنا رحمه وبركاتنا بركه دين حكمه ابن القيم تنبيه انا زوني akili zao kwa kazi zetu tusikilize tu akili zetu zinatubatabu kufahamu mambo kama haya hawana zoni ndio akili zao wanastaka chua anasema hikma anna al-insana kwamba mwanadamu la sabila lahu ila al-intifai bil hayati ila bi salamati min ash-sharri ana njia mwanadamu kunufaika na uhai isipokuwa kusalimika kwake na shari ili uhai wake mzuri asalimike na shari tupo سلميك نشار بس ومن كل ما يضاد الحياة لكن لم يكن كنيم من الحيوان وعيشي لما يشاك وبحصول الخير له نكو كبتا خير كواك وبدوامي نكو بنا كبدوم الخير كواك فهذه ثلاثة عام ومتاتو يكمل انتفاعه أو يكمل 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 انتفاعه إن كملك كن فيك كواك بالحياة كوحاي فشرعت التحيه كيكو هي ممكيزي متضمنه لذلك يسنيكا سنيا pamoja na hayo faqulu assalamu alaykum بس لله نقول لك تسمع السلام عليكم يتضمن السلامه من الشر يكسانيا كسلميك على الشر kwamba mwezio assalamu alaykum kwamba wewe umesalimika na mimi hutoipata shar yangu ndio Naiki kutitia wa alaykum assalam na pia nakwambia na wewe umesalimika kwangu mimi kutokana na sharia yangu. Uko na salama wewe. Eh? Haya. Wa rahmatullahi tatadhammanu husul alkhair. Hii wa rahmatullahi inakusanya kupatikana kwa khairi. Nikumwambia wa rahmatullahi kama unampatia na khairi mpate wewe. Wa barakatu ukiongeza baraka tatadhammanu dawama dhalika wa thabata. Inadhamini, inakusanya manake kudumu katika hali kama hiyo na kudhibiti idhil barakatu kathratul khairi wastimrar baraka ni kitu gani ni wingi wa khairi na kuendelea kwa ile baraka kuendelea kwa ile khairi walamma kanat hadhihi thalathatu naendelea kusema hiyo ibn qayyim rahimahullah ilipokuwa ya matatu matlubatun matlubatan yenye kutakiwa likuli ahli kwa kila mmoja wa hiya nayo tatadhammanu kull matalibi inakusanya matalibi yake yote yule mtu unafahamu eh wa kullu matalib na matalib yale matako yanayotakiwa na watu dunaha ni kwa hiyo wasaili laha wa sababu itasidia jaa nafsu tahia eh kwamba matalibi yote dunaha ilikuwa chini yake wasailu laha ndio yenye kupelekea hayo واسباب لتحصيل هذا السبب ذو قدفان هذا وهو جاء لفظ التحيه كان يتمك التحيه ممكيزه دالا يريد يدلش عليها جوهايو بالمطابقه تاره وهو كماله ان يكفغمانا شكمانا وقت مwingine kwa njia ukamilifu kama hivyo maneno mengi kasema na kati shapo kwa hiyo
tamko liko bora, mtu akisema katika salamu aseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ومعنى وممن نص على ان الافضل في المبتدئ ان يقول السلام عليكم ورحمه الله وبركاته لقد كان باو ومتوليا نفسي kwamba lilikuwa bora zaidi kwa yule mwenye kuanza kusema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani katika walisema? Al-imam afdal qudati, imam huyo qadhi wa maqadi, yani qadhi mkuu Abu al-Hasan al-Mawardi. Huyo alhamdulillah Abu al-Hasan al-Mawardi yule chuoni wa Shafi'iyya rahmatullah alayhi في كتابه الحاوي في كتاب سير ndani kile kitabu cha alhawi ndani mna milango hichi kitabu kadha kitabu kadha sasa kuna kitabu sir kitabu cha sir cha sira alhamdulillah والامام pia katika leo simulia kusema hivi mtu wa salamu kama ilivyotajwa wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh imam gani والامام ابو سعد المتولي huyo المتولي katika ashabu shafi min ashabina anasema yani imam nawawi katika ashabu shafi fi kitabi rahmatullahi alayhi fi kitabi salati juma wa ghairiha katika mlango wa kitabu chake ambacho ndani yake kuna kitabu cha sala ya juma na ghairiha na mlango sala nyingine kataja matamshi ya kwamba nitakwenda kwa sala sema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika jumaa pengine ni khatibu akipanda pale kwenye mimbar anatoa salamu, kisha akiwaelekea wale watu pia anatoa salamu. Huyo khatibu akiingia msikitini anatoa salamu, pengine kazungumza mambo yao kwenye mambo ya jumaa. Huyo al-Imam Abu Sa'd al-Mutawalli rahmatullahi alayhi. Wa daliluhu, na dalili ya kusema hivyo watu watoe salamu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, ma rawainahu, yana ambayo tumeyapokea fi musnad ad-Darimi, katika musnad Imam ad-Darimi rahimahullah, sunan Abi Daud at-Tirmidhi, na sunan Imam Daud na Imam Tirmidhi rahmatullah alayhi. Sasa nasema an Imran ibn al-Husayn radiyallahu anhuma, yatokana sahaba mtukufu Imran ibn al-Husayn katika alobashiri wa pepo. Imran ibn al-Husayn sahaba mtukufu, kuna wakati mmoja kulikuwa kuna haka moto sana Madina, Madina kuna haka moto sana katika Mtume basi na Omar sio kaka moto sina Omar akamwambia huyu ampa kishali au alikuwa anachomenya kile kishali, akamwambia uwinge wingi wa moto upeleke mpaka utoe kwenye pango. Akaona uwinge wingi kama kuku vile wanapelekwa kwenye banda lao vile moto unawaka, unaindwa kwa kishali kile ridai, anausuta suta anaufukuza fukuze mpaka akaingiza kwenye pango. Hiyo ndio ilikuwa fire brigade wakati huo, ili tumike namna hiyo. Sasa wewe kama unakubali makarama, ukubali habari ndio hiyo, soma na makarama ni ndugu yake. Kaanza kuona anatembea tangi wa maji, maanishi kumbe ndio ni kuna makarama kuna uchawi kuna mazingombe kama haya. Kwa hivyo hawa ndio wanasimulia kwamba mtu anatakiwa atoe salamu kwa njia hii. Kwa hivyo huyu Imran ibn al-Husayn huyu wasahaba akashikwa pepo, sasa kauzima moto kwa njia hiyo, kwa kuamrishwa na Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu.
قال مثلما يا رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم هل يجب أن تكون من السلام فقال السلام عليكم إلى تنزوريو أنتم قد يكون من السلام وسلم السلام عليكم فرد عليه أنتم كم إبنه وعليكم السلام هذا يعني الكتاب يجي هكوا إلى زمتم كجيبوا بيبي كجيبوا كجيبوا بابا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أو كجيبوا كم على فتوى وما نسلم عليكم نكتبوا وعليكم السلام إيماني قلت لكم فرد فرد عليه فكم جيبوا ثم جلس يسلم دولة السلام هذا كا كتاب فقال النبي صلى الله عليه وسلم أنتم سلموا سما عشرون قومي ثم جاء آخر كشف جاء من جين وفيد وقال السلام عليكم ورحمة الله فرد عليه ثم السلام بكم جيبوا ما جلس يتوامين كشف كا وقال عشرون ثم السلام اسمه عشرين ذو ثم جاء آخر كشف جاء تاتو ثم جاء آخر كشف جاء تاتو ثم جين من أجل فقال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فرد عليه ثم سلم كم جيب فجلا سلم في شكاك وقال ثلاثون ثم سلم وسمع ثلاثين قال الترمذي الإمام الترمذي رحمه الله عليه وسلم حديث حسن حديثين حسن وفي رواية لأبي داود لقد كان رواية مكتوبة الإمام أبو داود رحمه الله في رواية معاذ بن أنس رضي الله عنه لقد كان رواية معاذ بن أنس في سنة بن رب زيادة من زيادة على هذا الجوهي قال مسلم ثم أتى آخر وكشف جمع الجنة وكشف جمع الجنة والنجم فقال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته فقام فقال أربعون ثم أربعين إذن فقال هكذا أكثر يفف بس تكون الفضائل بعدين يوم تمثل يفف بس إنه كو فضيلة ذا فضيلة ذاتي قد السلام كليانا قال الحافظ ابن حجر الأسكلان سمع حديث غريب حديثي غريب حديث غريب من أجل الكتوانا من تنبوجة ويبو اكتوان متوى قبالي سبا سعيد دقبالي اكتوان متوى نوتاتا كيف داتو وأنت غريبا قام بسبب لما يبقوني أنسبب موسى لمنه الصحابي وسقط وقل غريب بار واروي فقط حديث موسى إن أباه الصحابة مكموكا يقول مكوكيس من الذي قاتل له وناكي وقل غريب ما روى روى فقط نسمى حديث غريب إن أباه مكوكونا روى موجة بس هذا حديث غريب سيدي مكوكونا حديث مكوكونا إلى غريب وناكي على صوم بصير الحديث أنجو يا إيجا فقط يبقى موجة مناكي حديث غريب كيف هو هيدا لمنا وكذا كثام سيما في الكلمات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته لنا فتبين يعني كان بك ورضوانه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورضوانه فضل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته ورضوانه نبوة خمسين سيدي ثابت مكينة بكانة مربولة بيه أصيب من جيه ومبادة سنتاج خمسين أنا من زمان كيف السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته ورضوانه يا ولد جلو سبالي ليه وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ومغفرته ورضوانه هناك رسبين اللي نجينا يسمينه انت سجل نجينا انت سجل نجينا فورا تنمو جسول ده سبالي لما يسو نسول ونبدا كيفو يسيو مقاما Hai. Kwa hivyo hii ndio namna kwanza kaifia kutoa salamu iko hivyo, tuatoe salamu kwa njia hiyo. Naam. Leo. Mshelewa. Ndio. Kuna kufika hapo kutoka juzi ile za dhuhuri za kwenda efu atisha. Na kuna baada ya 40. Leo tosha kwa kufanya watu wale wa ndanyenye msikiza sasa hapo choke. Tukafanya mengine ila simu nje vizuri. Tukomee hapa bora, eh? Tutakuja kuondoka kesho tena na ile jinoa nyingine ndefu kesho tena. Na kwenye sherehe leo hatujaingia. Tutazama kesho. Tuona kuna vitu vizuri vya kueleza au sikie watu tutakuta. Tuona kipindi tutapita.
والله ورسوله أعلم. وفقنا الله وإياكم لما يحب ويرضى.